Ukuma. Eh? Mbona ukuma? Wewe unamaanisha mboga? Eh. Eh. Ukukate anda. But yeah. Yeah. Unamaanisha huyu kujamburu wenye anauza maji. Na sio sema mburu vizuri, mbona una exaggerate mambo? Muone. Jamuona leo. Ah, nika. Ah, hatia hiyo hiyo kuma. Eti? Sukuma. Mm. Sasa sema vizuri. Ah, alafu ma, madam leo. Uko sawa? Asante. Naweza kuuza ma mati. Mati, mama, material, mama material ya nguo. Sawa, sawa. Si uka, kare, la puna kuja. Sawa, sawa, sawa. Kuja, natuwe, yo mungu. Brayo, niaje? Ati niko wapi? Ati kwa nabaisikuma hapa hivi. Kwa mbi, Nairobi lazima tuwakule.